nataka nizungumzie kuhusiana kwa wanaulia wakati wa tendo la ndoa. Je, ni utamu? Na ni utamu wa ukweli ama ni kuigiza? Sasa mimi hapa wanawake niko na 100% ya wanawake, lakini nitawapanga kwa asilimia. Sasa nitaanza na 60% ya wanawake ambao wanalia mpaka chozi linawatoka wakati wa tendo la ndoa, lakini wanawake hawa huwa wanaigiza. Wengi wa wanawake, hususan katika 60% ya huwa wanaigiza. Lengo ni kumpatia yule mwanamume imani ya kwamba wanafurahia kile kitendo wanachofanyiwa. Sawa Wanakuonyesha wewe mwanamume kwamba kazi unayotenda na bado. Wanakufanya ujisikie shababu, ujisikie rijali. Shughuli kwamba unaiweza, ili pochi itoe pesa vizuri. Kiufupi, ili uhonge, lakini hamna kitu. Hao ni wanawake ambao wanafoji vilio vyao. Kuna hawa wanawake 20% kwa kweli huwa wanalia, wanatokwa na machozi, lakini kulia kwao ni kutokana na raha na utamu wa kile kitendo wanachofanyiwa. Hasa kama atakuwa mwanamume amemfanyia kitendo kizuri kiasi cha kwamba mlima ameupanda, kilele akafika. Hilo chozi hata yeye mwenyewe huwa hajui kamwe limetoka wapi, lakini anajikuta tu mwanamke analia na kutoa mayoe ya furaha. Kuna hawa 20% nyingine ya wanawake waliobakia, wanalia kweli. Kiwasikia wakati wa tendo la ndoa wanalia kabisa, ila chozi lao wanalolitoa, machozi wanayoyatoa ni kutokana na maumivu. Mwanamke huwa anapatikana na maumivu makali sana. Bimaana katika kile kitendo badala ya kusikia raha anaumia. So kutokana na kule kuumia ndio maana analia. Na kwa nini anaumia? Labda mwanamume wake ana tabia ya kumfanyia tendo la ndoa pasi kumtayarisha. Ana uke mkavu, magonjwa ya uke, ana tango kubwa sana, au amekwisha chubuka kutokana na ile friction, kutokana na kule kufanyiwa mapenzi pasi kutayarishwa. Wengine wanalazimishwa. Sawa? So kule kulazimishwa, kutotaka kwamba hataki kufanya hichi kitendo, basi ndo inampelekea yeye kulia kama mtoto. Sasa wewe ujiangalie katika hizi 1% nilizozipanga, uko kwenye 60% ya wanawake wanaofoji, uko kwenye 20% ya wanawake wanaulia kweli kutokana na raha ya tendo, ama uko kwenye 20% ya waliobakia kwamba wanaumia kutokana na mchubuko.